아야 니코 오늘은 잠부 강장부들 에브리스리니아리그 아세리 아산시산 무코타이 무코타이 아마 무카지이타 더 페프 아티바바 더 페프 나니코아 리미나 쿠바레니 더 페프 sababu itakuwa mara yake ya tano kushindwa lakini efebu ni raisi wa tano ni William Ruto sivyo munakumbuka huyu jamaa na 97 tulimshinda akashindwa 2007 akashindwa 13 akashindwa 17 safari hii Musalia Mudavadi walikuwa naye upande huo situko naye hapa situko na Wetangula na hapa situko na Kingi hapa situko na Mujua hapa jamani hata kwa dawa huu mtu hawezi kutushinda kemoleke nogetoate nogetoate kemoleleke halafu niambie nyinyi alimfanyia madharau Kristo simama na kijana Sakaja alo ni mwana wa maji utaijelelia na hizo tushokie kuoko gaita mara lazima na mwekewe. Asante sana, asante sana. Wacha nimuite super senator ambaye atakuwa super governor kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu.